kwanza niwashukuru sana kwa sababu nimepita kwenye kipindi kigumu sana. Mnafahamu? Nashukuru, naomba tusikilizane. Kwa hayo yaliyo nitokea, kama isingekuwa sala zenu, kama isingekuwa maombi yenu, na kama isingekuwa misaada yenu ya hali na mali, Wadareda na Watanzania nzima, pengine siku kama ya leo isingewezekana mimi nikasimama mbele yenu hapa. Nawashukuruni kwa yote, kwa maombi yenu na sala zenu na misaada yenu. Nachotaka kuwaambieni ndugu zangu wa Dareda, mie niliumizwa kwa risasi, sawa? Sawa kabisa. Lakini nafahamu kwamba kila mmoja wetu Dareda na nchi hii nzima naye ameumizwa kivyake. Asante baba. Nyie hapa mnasema mmejenga ofisi na vibanda vya biashara mmenyang'anywa. Ndio kupigwa penyewe, au sio? Wafanya biashara wamepigwa na wao. Nasema uongo? Nyie ni wakulima sana, nalima mbazi, masoko yake yakoje? Mmepigwa vivyo vile, au sio? Kama unafanya biashara ndogo, ni bodaboda, ni mamalishe, unauza nyanya, kila mmoja wetu amepigwa. Kama ni mtumishi wa serikali, uwe askari au nesi au mganga au mwalimu au watumishi wa serikali, miaka mitano hawajaongezwa mshahara, na wao wamepigwa vile vile. Nchi hii miaka mitano ya Magufuli ametupiga kila mmoja wetu. Unanipata? Tunazungumza, tuko kwenye uchaguzi mkuu. Kwenye uchaguzi mkuu huwa tunaweka wagombea. Leo tunasimama mbele ya wananchi wa Dareda, hawana mgombea udiwani, hawana mgombea ubunge, ni kwa sababu wamepigwa na wao. Anasema uongo? Miaka mitano ya kupigwa na Magufuli na CCM yake. Sasa kwa vile wote tumepigwa, na hawachagui CCM wala Chadema, kweli ni kwamba mama mjamzito akienda kliniki hapa watatibiwa bure? Amna. Atapata huduma bure? Amna. Akienda kujifungua bure? Inawezekana hiyo? Amna. Mtu akifia hospitali utamtoa bure? Nimesema nyie ni wakulima. Njia zote, barabara zote nchi hii zimejaa mageti ya ushuru wa mazao. Nasema uongo? Kila mahali ukipitisha gunia la mahindi au la mtama au la mbaazi bana kunyonyoa, au nasema uongo? Ukiwa na mifugo unakuacha? Ng'ombe akiwa zizini unamtolea ushuru, nasema uongo? Ukimpeleka mnadani unatoa ushuru, nasema uongo? Ukimchinja nyama ushuru, sio? Hata ukiuza ngozi unalipia na ushuru. Hata ukipika makongoro ukauza na ushuru. Kila mtu amepika. Kila mtu? Alafu mmeuziwa vile vitambulisho vya uongo vile. Sasa sio havina risiti tu, niangalie vizuri, havina jina, havina picha, havina unapokaa, havina sahihi yako, havina nini, havina tarehe ya kuzaliwa, ila wanaviita vitambulisho. Ni kitambulisho cha aina gani? Na umekinunua 20,000 bila risiti, nasema uongo? Kila mmoja mwekamisho amepigwa. Uwe CCM umepigwa, uwe Chadema umepigwa, uwe huna chama umepigwa. Unanipata? Sasa kwa sababu wote tumepigwa, wote tumepigwa, sio? Tunafanyaje? Hawa waliotupiga hawa ni watu ambao
Tuliwaweka sisi madarakani, hauna kosea? Magufuli alijiweka mwenyewe? Tulimweka sisi. Tulimweka sisi, sio? Aliingia kwa kura, ataondoka kwa? Kura! Sasa.